Tanzania na Kenya ni kama ndugu mapacha. Yale ambaye anatendeka Tanzania hata sisi hapa kwetu tunatukuza. Na sisi tuko hapa kuonesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote. Hatukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nani wakati huu mgumu. Kwa hivyo balozi, kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wale wote ambao tuko hapa na Wakenya wote, pokea hizo rambirambi ambazo kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan. Mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia ako na ndugu zake ambao wamesimama naye, wanamwombea na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika kulingana na vile tumekuwa kutoka tupate uhuru wetu kama nchi Tanzania na Kenya.